Karibu sana mwanafamilia, tumerudi tena. Sasa baada ya kujifunza namna ya kutafuta jumla ama toto za alama mbalimbali ama taarifa ama data za research ama data mbalimbali kwa kutumia programu ya Excel kama tunavyoona. Huu ni mfano wa data ambao tayari tumeshatafuta jumla kama unavyoona. Hizi data zinaonyesha wanafunzi 10 na performance zao katika masomo matano. Kama unavyoona tumeshatafuta jumla za kila mwanafunzi katika masomo yote kwa ulalo, lakini kwa wima ni jumla ya alama katika somo, yani scores au performance katika somo. Jumla kuu yake ni hizi hapa chini kama unavyoziona. Sasa tunatafutaje average kwa kutumia Excel hata kama data zako ni nyingi kiasi gani? Tunajifunza Excel ili tuweze kurahisisha kazi ya mahesabu. Ni rahisi. Tuanze kwa ulalo. Tunaona mwanafunzi wa kwanza John Masawe. Hizi ndizo alama zake na tayari tumeshapata jumla ya alama zake. Sasa tunataka tutafute wastani wake. Kwa hiyo kwenye hichi chumba kinachofuata hapa click hapo, utaona tayari chumba kimeshakuwa highlighted. Tunapotaka tutafute average, yani wastani. Sasa tunataka tujue wastani wa John Masawe ni upi. Kama jumla ya alama ni 352, wastani wake ni upi? Na wastani wa wanafunzi wote ndani ya muda mfupi kwa kutumia program ya Excel. Nini kinatakiwa kifanyike? Kama kawaida, unaenda hapa juu upande wako wa kulia kwenye hii option ya auto sum. Ukikliki hapo utaona kuna chaguzi mbalimbali zimetokea. Ya kwanza ni sum tuliyoitumia kutafuta jumla. Ya pili ni average, ndiyo tunayoitaka sasa hivi kwamba tutafute wastani. Ukikliki hiyo average, automatic utaona kanuni hapo. Sasa hapa nisikilize kwa makini. Hii kanuni kama nilivyoeleza awali katika tulipokuwa tukitafuta jumla, hii kanuni, hii average inamaanisha ni average, wastani, kitu tunachokitafuta. Lakini kwenye mabano hizi herufi na namba zinaonesha namba zinazohusika katika utafutaji wa wastani kwa wakati huo, kwamba hii jina la kwanza yani C2 linawakilisha namba ya kwanza inayohusika ambayo ni 70. Tuwe makini hapa, ndio C2, kwa maana ya kwamba hii namba ya kwanza 70 ipo kwenye column ya C, ndo maana ya hii C, na hii 70 ipo kwenye row namba 2. Ukiangalia upande wako wa kushoto huku mwishoni, ndio maana ya hii 2. Kwa hiyo C2 inamaanisha kwamba ni C na 2 kwamba vinakuja kulink kwenye hii namba 70 ambayo ndo namba ya kwanza. Baada ya hii semicolon, H2 inamaanisha namba ya mwisho ambayo inahusika. Sasa hapa hebu angalia kwa makini. H namba 2, H ni hii hapa, kwa maana ya kwamba column ya H. Sasa hapa epuka kuchanganya column ya H. Hii kanuni kwa sababu ni automatic imedetect kwamba namba ya mwisho iwe kwenye column H, row namba 2. Sasa ukiangalia hapa kwenye column H ni jumla ya alama alizopata John Masawe. Sasa sisi hii ni jumla, hatutaki tuihusishe jumla kwenye kutafuta wastani ama kwenye kutafuta average. Tunataka namba ya kwanza iwe 70 na namba ya mwisho iwe 54. Kwa hiyo ukihusisha jumla utakuwa umetafuta kitu kingine tofauti. Ndiyo, jibu lake litakuja ni wastani, lakini utakuwa umeihusisha namba ambayo haitakiwi. Hii jumla ina kazi yake, lakini tunatafuta wastani wa masomo matano, alama 5 ambazo ni 70, 64, 88, 76 na 54. Kwa hiyo katika kanuni yetu inatakiwa isome C2 semicolon G2, kwa maana ya kwamba namba ya mwisho iwe 54. Unaibadilishaje sasa? Ni simple. Unachukua hii kasa yako unaileta hapa kwenye hii kanuni, sawa?
Umeona hapa kasa inakuonesha sasa upo tayari kuedit. C2 unaiacha kama ilivyo, unaenda kwenye hii ya pili. Sasa hapa kwenye hii H2 unabonyeza hapa, umeona, una edit. Kwa hiyo unaiandika unaikata hii 2 na unaikata hii H, kwa sababu namba ya mwisho tunataka iwe 54. Sasa katika program ya Excel kuna utaratibu wa kuiandika hii 54 kwamba ionekane ndo namba ya mwisho. Sasa 54 tunaanza kutaja column. Column ya hii 54 ni G. Kwa hiyo hapo kwenye hii kasa unapoiona ina blink, unaandika herufi G. Ukishaandika herufi G, sawa, hii namba ya mwisho, kwa sababu C2 tayari imeshawakilisha namba 70, ndio unaona iko highlighted hapa. Tunaitafuta namba ya mwisho ambayo ni 54, ipo kwenye column G, ambapo column ndio inaanza, lakini hii 54 ipo kwenye row namba ngapi? Unarudi mwishoni, ipo kwenye row namba 2. Hizi huku ni namba zinazoonyesha row, ziliwekwa ili ikusaidie kusoma kirahisi data katika program ya Excel. Kwa hiyo sasa hii namba ya mwisho 54 ipo kwenye column G, ndo tunaianza kuandika, na ipo kwenye row namba 2. Kwa hiyo tunaandika baada ya G tunaandika 2. Kama umeona hapo tayari namba zinazohusika zimekuwa highlighted. Hii H2 imeshatoweka. Kwa hiyo hapa tutatafuta kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo namba ya kwanza itakuwa ni 70, ya pili 64, ya tatu 88, ya 4 76, na ya 5 ni 54, ambazo hizi ni alama zinazowakilisha masomo matano aliyoyapata mwanafunzi John Masawe. Kwa hiyo tukitaka sasa tutafute average, tayari hapa tulikuwa tunairekebisha kanuni. Kwa nini tumerekebisha kanuni? Kwa sababu kanuni ya kwanza imeandikwa automatic na program. Kwa hiyo kama ilikuwa imekosewa, sio hitaji letu, tunaweza tukarekebisha. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema mimi nataka nitafute wastani wa masomo matatu, English, Mathematics na Geography. Kwa hiyo namba ya kwanza itakuwa 70 C2, na namba ya tatu labda itakuwa ni E2, kwamba namba 88 ipo kwenye column namba E, lakini kwenye row namba 2. Lakini kwa sababu tunataka tutafute wastani wa masomo yote matano, kwa hiyo namba ya kwanza itakuwa 70 ambayo ndo C2, na namba ya mwisho itakuwa 54 ambayo ni G2. Tayari kanuni imeshakamilika. Sasa baada ya kukamilisha kanuni, nini kinafuata? Kinachofuata hapo ni kwenda kwenye keyboard yako, unaachana na mouse, unaangalia kitufe kilichoandikwa enter, unakikliki hicho kitufe. Ukisha kliki hicho kitufe, hapo hapo mfano na kliki, tayari tumeshapata wastani wa John Masawe katika masomo yake matano. Ni rahisi kabisa kuliko ungeanza kutumia muda kujumlisha, kuumiza akili. Excel inatusaidia kurahisisha mahesabu. Kwa hiyo tayari tumeshapata wastani wa John Masawe katika masomo yake matano. Ukishapata wastani wa John Masawe, kutafuta wastani wa wanafunzi wengine ni rahisi. Hauhitaji tena kuanza kuja hapa labda kwenye row ya Ashura Muhammad tena urudi kule juu kwenye autosum. Hapana, unatumia huu wastani wa mwanafunzi wa kwanza, utakusaidia kupata wastani wa wanafunzi wengine wote, hata kama wako 100, 200 mpaka 10,000, idadi yoyote ile. Nini tunafanya? Unachukua hii kasa, unaiona hapa kwenye hii boksi ya huu wastani wa John Masawe. Ukishuka hapa chini kwenye kona ya hapa chini upande wako wa kulia, kushoto na chini hapa, umeona hii kasa imebadilika na kuweka alama ya jumlisha ambayo ndani yake imekuwa shaded kwa rangi nyeusi. Unachofanya sasa, ukiwa umeshika hiyo mouse yako, kitufe cha upande wa kushoto unakibonyeza bila kukiachia, tunaita long press. Kibonyeze bila kukiachia. Ukikibonyeza bila kukiachia, unashusha hiyo alama ya jumlisha taratibu kuelekea chini mpaka pale mwanafunzi wa mwisho alipo. Kwa hiyo naishusha hapa kuelekea chini mpaka mwanafunzi wa mwisho ambaye ni Christopher Isaac. Umeona viboksi vyote vimekuwa highlighted. Kwa hiyo nimeachia kasa hapa, tayari umeona ndani ya sekunde chache tumeshapata wastani wa kila mwanafunzi. Wow, ni rahisi sana, inarahisisha mahesabu.
Kwa hiyo hapa unaweza ukaona sasa wastani wa Rehema Patrick katika masomo yake matano, jumla ni 350, wastani wake ni 70. Wastani wa Juma Abdalla katika masomo yake matano, ikiwa jumla ni 358, wastani wake hapa imekuwa ni 71.6. Na hii ni ukweli ambao unaweza ukathibitisha pia kwa kutumia kifaa kingine chochote cha kimahesabu, iwe akili yako, calculator, vyovyote vile. Lakini huu hapa ndio utaratibu wa kutafuta wastani. Kwa hiyo tumeshatafuta wastani wa kila mwanafunzi. Hivyo hivyo unaweza ukatafuta wastani kwa kutumia mfumo wa uwima, kwa maana hapa sasa tunataka tutafute wastani wa somo la Kiingereza. Ufaulu wake ni wastani gani? Kama unavyoona hapa, alama yake ya jumla ni 722. Wastani, unaenda kwa kibox hapa chini, unakikliki, kimekuwa highlighted. Kwa sababu sasa tumeshahamisha mfumo, tukawa tunatafuta kwa ulalo ni wastani wa mwanafunzi mmoja mmoja. Hapa tunaenda kutafuta wastani wa somo. Kwa hiyo tumeenda kwenye kibox cha hapa chini kwenye hii row ya average, tumekliki. Baada ya hapa sasa unaenda tena kule juu katika ile option ya auto sum, unakliki, unaenda hapa kwenye option ya average, unakliki. Umeona sasa tena hapa tunarudi pale pale mwanzoni. Tayari program imesha kuandikia kanuni automatic, lakini hii kanuni inaweza ikawa na mapungufu. Sisi tunataka tutafute wastani wa hawa wanafunzi 10 katika somo la, na tutafute wastani wa somo la English, sawa, lililofanywa na wanafunzi 10. Lakini ukiangalia kanuni yetu hapa imetuonesha namba ya kwanza ni 70, namba ya mwisho ni 722, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu 722 sio alama ya mwanafunzi, ni namba inayoonyesha jumla ya alama zilizopatikana kwenye somo la Kiingereza. Ili tupate wastani sahihi wa somo la Kiingereza, namba yetu ya kwanza inatakiwa iwe 70 na namba yetu ya mwisho inatakiwa iwe 74. Kama nilivyokuelekeza, ukija kwenye kanuni, kwenye mabano, hizi herufi ndizo zinakusaidia kuonesha namba zinazohusika. Kama kawaida, hii kanuni ya kwanza, yani C2, inakuonesha namba ya kwanza inayohusika ambayo ni 70, kwa maana ya kwamba 70 ipo kwenye column namba C, ndo herufi ya kwanza, na 70 ipo kwenye row namba 2, ndo maana hapa namba ya kwanza imewakilishwa na C2. Baada ya semicolon inawakilisha namba ya mwisho. Sasa namba ya mwisho program imetuambia kikanuni ni C12, lakini sio sahihi, kwa sababu namba iliyo kwenye C12 ni 722. Namba yetu ya mwisho inatakiwa iwe 74, na 74 sasa ipo kwenye column gani? Ipo kwenye column C, ni sawa, lakini ipo kwenye row namba ngapi? Namba 74 ipo kwenye row namba 11, sio 12. Kwa hiyo tunakuja kwenye kanuni hapa, tuna kliki, sawa. Tayari hiyo kasa ina blink kuonesha kwamba unaweza ukabadilisha ama ukaedit. Kwa hiyo unaifuta hii 12, C inabaki vile vile kwa sababu hii 74 ipo kwenye column namba C. Basi unaandika 74 sasa, kwa sababu inayofuata hapo ni namba ya row. 74 ipo kwenye row namba 11. Kwa hiyo baada ya C unaandika 11. Kama unavyoona kirahisi kabisa, tayari program imesha kuonesha sasa namba zinazohusika hapo ni namba 70 ya kwanza, namba ya mwisho ni 74. Hapa tunatafuta wastani wa somo la Kiingereza, yani English. Kwa hiyo tayari kanuni imeshakamilika. Unachofanya, unaachana na mouse, unaenda kwenye keyboard, unaangalia kitufe kilichoandikwa enter, una kliki. Ukikliki hapo hapo automatically tumepata wastani wa somo la Kiingereza ni 72.2. Ni rahisi sana. Tunapateje wastani wa masomo mengine? Usiumize kichwa, unatumia wastani huo huo wa somo la kwanza uliloipata, utapata wastani wa masomo mengine yote, hata yawe masomo 15 kiasi gani. Kwa hiyo kwenye hichi kiboksi unaenda hapa kulia chini, unaona hiyo kasa imebadilika hapo, imeweka alama ya jumlisha ambayo imekuwa shaded kwa rangi nyeusi ndani. Unakisogeza hicho kialama cha kujumlisha kuelekea upande wako wa kulia. Hakikisha vyumba vyote vya mbele
Wow, umeona tayari tumekisogeza mpaka kwenye somo la geography. Tumeshapata wastani wa somo la mathematics ni 65.4, wastani wa somo la geography ni 73.6. Kwenye hii namba ya mwisho, hii average ya mwisho, hapa unashuka tena chini kwenye kona hapo chini. Umeona kimebadilika hicho kikasa, kimeweka alama ya kujumlisha. Unabonyeza kitufe cha kushoto cha mouse yako, unasogeza kuelekea kulia tena kwenye vyuma vilivyobaki tayari. Sasa hapo nikiachia, umeona tumeshapata wastani wa masomo yote. Wow, ni rahisi sana. Kwa hiyo hapa tunasoma kirahisi. Wastani wa somo la jiografia ni 73.6, wastani wa somo la Kiswahili ni 80.4, wastani wa somo la sayansi ni 69.8. Kwa hiyo ni rahisi kufanya assessment kwamba somo lililoongoza kwa ufaulu lenye wastani mkubwa ni 80.4, japokuwa hakuna somo lililopata wastani wa A labda katika vigezo mbalimbali. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya kwa urahisi kabisa. Hata uwe na wingi wa data kiasi gani, Excel inarahisisha mambo. Hivyo tunaweza kutumia hizi alama za wastani au namba za wastani kutafuta nafasi, yani position ya somo na position pia ya kila mwanafunzi. Tutajuaje position? Kaa na sisi kwenye kipindi kinachofuata. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, tuna mambo mengi ya kukuletea ya kujifunza kuhusu program ya Excel. Asante sana, see you.